kila mtu apange ground. Mnajua kuna candidates wengine wana time tu siku ile iko mkutano kwa DP ndio wanakuja. Hapana. Twende wapi? Tukutane wapi? Tukutane wapi? Eh, tukutane ground. Si namna hiyo? Lakini mimi nawashukuru hawa ma candidates wote. Na mimi nataka niwaambie hawa candidates, we will make sure everybody gets a fair chance. Mtu asichukue ati picha amepika na DP ati akaenda kusema oh unajua sasa mimi rafiki ya DP. Ah. Kama unataka ile picha mzuri ambaye itakupatia kura, kwenda piga kura na hao watu, ama uende upige upige picha na hao watu, si ndio? Si ndio? Siku ya nomination mimi sitakuweko, wenye watakuweko ni hawa. So tafuta picha na hawa, ama namna gani? Eh, tafuta picha na hawa. Number 2, mimi secretary general wetu wako hapa, Madam Veronica Maina, na she has very clear instructions that we don't have a preferred candidate for any seat. Hatuna ati mtu ambaye amepatiwa ati tikiti kuliko mwenzake. Kila mmoja wetu hapa atajipanga na raia, na wananchi hawa wa UDA ndio watapanga nani atapatiwa tikiti ya chama, kwa sababu tunataka wananchi, hii ni chama yao na wao ndio wenye kusema na wao ndio wenye kuamua. So I want to encourage you, my brothers and sisters, candidates in our party, please, all of us, and I take it from me, you know, take it from me, everybody will be given a fair chance, and that's all you need. And let me also tell you that a fair chance is not a favor you are getting from the party, it is a right, and you must demand a fair chance. And I have told you it will not be over until it is fair. Mnanielewa? And I am saying it boldly, so that and mapema, so that mtu ajipange na wananchi akijua ya kwamba hata kama DP ajui jina yako ama SG ajui jina yako, hiyo ni yake. Wewe bora raia wanakujua wewe uko na tikiti ya chama. Sijui kama naelewana.